Misichezi cheka na mzugu, mzugu. Kikupata sahi unaelewa sheng within minutes. Mzugu elewi sheng nini mwelezi. Hii sheng tuirireta shida kabisa. Ikafanya hata Hillary Clinton na apigwe 10 nil. Juu Hillary Clinton angeomba kura na sheng at least. Kila mtu aelewe vitu anasema. Ye vingereza nyiki vigere ati. Vigere zizo zirifanya aguke Hillary. Lakini mtu asijaribu kusheka Hillary. There's nothing hilarious. Hakuna kitu hilarious. Pia ye alishinda. Alishinda akishagaa huyu Trump ametokea wapi. Kitu ili mesi. Miki niliangalizo vitu nikaona kitu ilikuwa shida ni moja tu. Watu wa Amerika wanasema wanataka female president. Mtu ukienda kwa hiyo kupiga kura. Majina yote. Hakuna jina ya mwanamke. Hillary, Clinton, Donald, Trump. Hapo kuna jina ya mwanamke. Yo diyo kitu ilireza shida. Watu wakaanza kuangalia vitu zingine. Kaanza kuangalia sawa. Kati yu na huyu nani akona nywele original. Hapo diyo wivu zenu zinawaangusha. Juu ya Donald Trump ilikuanga original hadi ameikombu nyuma. Wakampigia kura uliko unaona Twitter. Donald Trump is winning Sweet Florida. Donald Trump winning California. Wakati Hillary Clinton ana win Kogero. Kwa karibu si ali win Kogero Hillary. Hapo na hizo kura za Kogero hazikuogeshanishwa huko. Hapo tulianza kujua wizi ya kura imeanza. Hapo tu tukaanza kuona Kiswahili inapigwa hapo. Hapana, mbona hizi kura haziendi? Teketeke nikaita rede yangu nikamwambia hapa. Operation okoa Hillary Clinton. Ikabidi pia sisi tufanye elections zetu, tutume results zinaweza okolea Hillary. Tukasikia wazugu ati wanafanya kura, ati wanafanya electric votes. Teketeke tukakibia Stima Plaza hapo nje. Hapo ya Stima Plaza, hapo tukaanza kujipanga kufanya kura sasa. Juu tuliona wakipeana hizo kura zao, wanapiga, wanapeana, wanasema State of California imepeana hivi. Sasa pia sisi ikabidi, tuanze kutitafuta tuajita wa state gani. Najua tu kwa na wakati, tukamua tujite State of Emergency. State of Emergency hapo teke, hakuna kuharibu wakati, tukaanza kutafuta ballot box. Tuanze kupiga kura, ballot box haipatikani, boxi tulipata hapo ni ya pizza. Nayo ya pizza tukaona imetopoka topoka kando inaweza poteza kura, tukashana nayo. Kiendelea kutafuta hivi, kumbe hata ndio maana walisema tukapigie kwa electric whatever. Hapo tu kwa Stima Plaza tukaona box imeandikwa suggestion box. Kajua bas, kura zetu zimeanza kupigwa sasa. Tukaanza kupanga laini hivi. Kabla tuanze kupiga tukakumbuka kuna ofisa amesaulika. Kuna kakijana kalikuwa kamepotea kwa rede yetu. Kakarudi hiyo siku. Tukakaambia wewe utakuwa returning officer. Teke hapo. Tukaanza kura tumepanga laini. Kila mtu anaeka kura yake ndani. Tunatoka hivi. Ndio tukakumbuka tunafaa tuone vitu zinaendelea. Tukiteketeke tena afya sinda tuone tukaonelee vitu zinaendelea. Sisi tukigoja tuone, wakicount hapo votes hivi, tukapata tena wameanza kutangaza mtihani. Donald Trump 55%, Hillary Clinton 40%. Sasa sisi tukashaka, tena kitu ilitushangaza kabisa ni, Hillary Clinton anajichocha amesoma hadi university, anashitwaje na kura za college. Sadeni sana.